Nimeona ndoke zangu. Ufungue nyumba hapa. Kuna nini kinaendelea? Mbona umerudisha funguo? Nimetumia jibu langu katika barua. Kwenye barua. Lakini nini kimeandikwa mle? Tafadhali nipatia. Sitara mwangalia. Usitake mimi nikuonyeshe hasira yangu ujue. Haijalishi utafanya nini bwana. Sitaweza kukupa barua kirahisi kama hivi. Nisikilize Magda. Sijui kama upo sahihi au uko sahihi. Mimi sijali. Lakini sikupenda kabisa jinsi ulivyoacha kazi. Sipendi hizo sheria zako na wewe una furaha nazo. Unajua hata ni kitu gani unaongea? Ndio ninayo. Ulitakiwa kusema samahani kwa kile ulichokifanya. Kile chochote hasi kinaweza kigeuka kuwa chanya sasa. Ladies special, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 1 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.